wakati mwanaume mzuri akona pesa amekufa. Warembo wanatoka wapi? Warembo wanatoka wapi? Hata mimi nashindwa, wanatoka wapi? Mrembo anakuja anasema, "Oh, mimi nilikuwa na mimba ya huyu Brian Sira. Mimi niko na mimba bado." Mimi niko na watoto wawili. Wakati Kibutum alikufa, warembo walijitokeza. Warembo karibu 20. Warembo karibu 20. This is not good. Mimi nataka kusema hivi. Yes. Hii kitu ya Brian Chira ikwe the last thing walembo mutasafanya kwa Kenya. This is not good. This is not advisable. It is not good. It is not good at all. It is not advisable. It is not good at na all. Si vizuri. Na sio vizuri. Walembo wanaume ni wengi. Siku yangu ya kuenda, ya kuenda kupumzika. Na ninasema, mwanamke kinyangarika ya mtu sikuje kwa mazishi. Iseme niko na akona mimba yangu. Nitaamuka wanae. Utaomba Mungu dakika mbili. Niamuke tu nikonge watu makofi. Udili na wale. I deal with this people. It is not good. It is not advisable. Yes. Hii kitu lazima ifikie serikali. Na wa publish hii kitu hata kama itakuwa gazetted. We need people to be serious. Wanawake tafadhali. Wakue serious. Mkue serious. Kacharibu kuchiulisa swali moja. Yes. Mimi, sijawa isikia eti chokora amekufa. Mtu mwingine anakuja anasema eti oh, mimi nilikuwa na mimba ya huyo chakora. Kwa nini? Kwa nini? Why? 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 Mtu mashuhuri akikufa unapata walembo zaidi ya 20 wanataka wanajitokeza. Kasi niko na mimba ya mheshimiwa. Niko na watoto wake wawili. Na niko na wengine watatu. Niko na mimba yake ya miezi mbili. Kwani wakati alikuwa hai? Mbona huku kuja usema? Mbona huku kuja? Last warning. Last warning. Serikali chukulia watu watoa, iwapeleke kotini, kama ni kufungwa. Wafungwe. Hao watu wafungwe. Wafungwe ni nini? Yes.